Haya. Nuru ya lugha na Hassan mwana wa Ali. Babu Kalumeke. Hassan mwana wa Ali. Upuz Kalumeke. Jizela Busara. Nipo lakini sina kengele mdomoni. Mwenye kengele anajulikana tu. Kabisa na mimi naongezea kwa kusema mtu anayekuuzia nyoka anakuuzia sumu. Epukana naye. Anauza nyoka huyo. Anauza sumu huyo. Kaa mbali naye. Itenge. Naam. Dua tumwombee Malenga wa Ghuba bila shaka. Dua. Wajua binadamu tusipoombeana dua tukiwa hai, hizo kelele utakazopiga utakufikiri kazi bure, ni unajipigia mwenyewe. Kwanza ni unafiki. Naam. Ni unafiki mkubwa. Kwa hiyo wiki imekuwaje? Shughuli namna gani? Mambo Sasa mwana wa Ali, wiki njema. Naam. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hali njema. Naam. Kabisa, kwa Mwenyezi Mungu usilalamike. Jalie shukuru zaidi. Bila shaka. Usipojaliwa shukuru sana. Ukijaliwa shukuru zaidi. Yani ala kuli hal tunashukuru kwa hali yoyote ile. Ndio hivyo. Maana ana sababu. Mwenyezi Mungu ana sababu. Usikufuru. Akikupa ana sababu. Akikupoka ana sababu. Hapo nimetumia lugha ya Hassan mwana wa Ali. Ingawa ni Kiswahili ukijua kitabu, lakini wewe umekuja kunikumbusha na kupendea hiyo. Akikukopa na sababu na kukupoka pia na sababu. Huyo Kalumeke ameanza kimtindo bwana. Mwamkwe mwalimu Sako hapa. Kama mzee wangu. Marahaba mtoto wa Okambo. Asante. Upo. Nipo sana mzee wangu. Nafurahi kusikia sauti yako. Wafanya Okambo amekuwa maarufu kama Munyu. Mama Okambo kule stand Muogo amekuwa maarufu kama Munyu. Ukitaja Munyu nalikumbusha shairi langu nililotunga miaka 50 iliyopita kwenye kitabu cha Malenga wa Ziwa Kuu. Chumvi ukosekani kwenye kitoweo unatajika, lakini weko hapo kitoweoni wayeyuka unaisha. Wewe. Zama hizo wakati dunia ilipokuwa dania na Guru alipokuwa mtu, wakati ndugu Hassan mwana wa Ali alikuwa katika umaarufu wake na Guru katika ubora wake, ndugu Osin Mwendwa akiwa multimedia walifanya fujo na mwenzake Haron Murati wanatusikiliza sana. Vijana acheni fujo. Unafikiri kwamba kelele hivyo na fujo mlizokuwa mnafanya barabarani zilisaidia nini? Na hii corona hii. Hapo nimewanyang'anya alama zote. Shule ya Mtakatifu David yupo mwalimu Hadison Mose na wanafunzi wake anasikia. Alafu wanafunzi wa Kimobo na mwalimu wao Max wanasikia. Naam, Hadison Mose. Naam, salamu imefika. Mwisho kuna mzalendo mmoja anasema heri kuwa kiongozi kuliko kuwa mtawala. Mzalendo mmoja. Ukipenda huko nyuma ongeza Tom alafu ongeza kitu. Naam. Na kusema kweli hii tabia kuwa mtawala kumesababisha vifo. Jirani zetu wanakufa kwa sababu ya utawala. Hassan mwana wa Ali. Tuendelee baba. Tusukumie hapo. Tuanzie wapi pale huwa tunaanziaga? Katika maisha Tunaanzia katika swali. Weza amua swali au katika maisha. Vyovyote vile. Uwanja ni nianzie katika maisha. Endelea. Katika maisha usilime shamba lako zuri la mahindi kwenye msitu wa nungunungu na nyani na ngedere au tumbili watavamia katika maisha. Ngedere wanakusikiliza bwana. Sasa mimi na wewe na mtoto wa kampo tumelima mara nyingi sana kwenye misitu ya ngedere.
wanakula wanashimba, wewe upati mahindi. Tukazero. Hata. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Hata. Katu. Ndedere tuzoea. Mazoea. Haya, tuendelee bwana. Swali, utatumia nahau gani kurejelea kwamba anapenda kufanyiwa kazi zote akiwa ameketi tu? Utasema amekuwa malizia. Anafanyiwa kazi zote ameketi tu. Ameketi tu. Kwa hiyo amekuwa malizia. Dibaji. Dibaji za maisha. Guru na kusikiliza. Huyo ni Ramadhani Nyaye Malenga. Asante mdogo wangu. Dibaji namba 1. Usizoee tu kusema Mungu anajua. Usizoee kusema tu Mungu anajua. Sema Mungu ninamjua. Sasa wewe unasema Mungu anajua na wewe mwenyewe humjui Mungu. Lazima umjue kwanza. Umjue kwanza, alafu unajua huyu unayemjua anajua. Usizoee tu kusema Mungu anajua. Sema Mungu namjua. Dibaji ya 2. Ukivunja sheria kwa kujua kuwa unavunja sheria, ujue sheria itakuvunja. Unavunja ukijua unavunja. Sheria itakujua. Itakuvunja. Naam. Ukivunja sheria kwa kujua kuwa unavunja sheria, ujue sheria itakuvunja. Dibaji ya 3. Songa zaidi, uende zaidi. Songa zaidi, uende zaidi. Sasa wewe ukikaa hapa tu na unataka kwenda zaidi, unakwenda zaidi wapi na wewe hujasonga zaidi? Songa zaidi, uende zaidi. Dibaji ya 4. Daktari mzembe ni muuaji. Si daktari tena huyo, ni muuaji. Daktari mzembe ni muuaji. Unapeleka kwa daktari mzembe, unaenda kuuliwa na kuuawa pamoja, vyote viwili. Mwalimu mzembe, muuaji. Dibaji ya 5. Hakuna njia nzuri ya kufanya kitu kibaya. Hakuna njia nzuri ya kufanya kitu kibaya. Kwamba ngoja nitafute njia nzuri ya kwenda kumdhulumu Hassan. Wewe. Lakini yeye anakuwa nzuri. Nitafute njia nzuri ya kwenda kuibia mwalimu Wallah. Hakuna. Kumuibia mwalimu wewe. Wewe ndio kufanya kitu kibaya, utapataje njia nzuri? Ile kitu kibaya, njia ni mbaya. Vile ambavyo huwezi ukatafuta njia mbaya kufanya kitu kizuri. Ndio. Hakuna njia nzuri ya kufanya kitu kibaya. Yule mwalimu Sakwa huwa anarudi saa 4, saa 5. Kwa hiyo tutafute njia nzuri ya kumwandama, tumpige. Hakuna njia nzuri, ni mbaya. Ni mbaya. Jamani. Yaani ulikaa Guru Kalumekei ukawaza na kuwazua kwamba hakuna njia mbaya ya kufanya kitu kizuri na njia nzuri ya kufanya kitu kibaya. Ubarikiwe sana wewe. Dibaji ya mwisho ambayo ni namba 6. Naam. Usiwe msumbufu. Usiwe msumbufu. Usiwe msumbufu. Tafadhali sana. Na Guru, ulionaje kabla? Manake wakati na kupigia simu, ndio ni mwalimu Sakwa nilimuomba atupe pay bill. Badala ya kuanza na 3.8 anaweka 4 ametoa wapi? Kwa hiyo umesema asiwe msumbufu. Hilo tu. Asiwe msumbufu. Msikilizaji na pamoja na mimi leo, jamani, tusisumbuane. Usiwe msumbufu. Hali ni ngumu, mtu hataki usumbufu zaidi. Usiwe msumbufu. Tulia bwana, tusisumbuane bwana. Usiwe msumbufu. Fuata maagizo. Usiwe msumbufu. Mwalimu Sakwa, tafadhali, kwa heshima na taadhima. Acha kunisumbua sana. Usiwe msumbufu. Hassan, acha kunisumbua. Nitakuzimia mikrofoni mwalimu Sakwa. Usiwe msumbufu. Tuendelee. Ameupata ujumbe mtoto Ukambo. Asija akasema nilikutumia hiyo dibaji Guru. Guru, mimi sikuona dibaji za. Hapo atakuwa anatafuta njia mbaya. Atakuwa anaongopa. Njia nzuri sijui kufanya kitendo kibaya. Hakuna. Atakuwa anaongopa.
atakuwa anakurudia nyoka, kumbe anauza pamoja na sumu. Baadaye nitamuuliza Dibaji yoyote uijuayo Mwalimu Sakwa, atanambia Guru amesema nisiwe msumbufu. Tuendelee. Na ni ukweli hapo, nao utasema hiyo. Yaani yeye Mwalimu Sakwa atasema mwenyewe na mnukuu akisema Guru amesema nisiwe msumbufu. Yaani yeye Mwalimu Sakwa asiwe msumbufu. Tuendelee. Haya baba. Kariwekee katika ubora wake na ubunifu wake wa Dibaji. Na bado nasaha. Ndio sasa mkoko unaalika maua. Ngoja nipige funda kwanza ya maji ya dawa. Ruksa, maji ya dawa. Hotelini siku hizi kutoka kwa bibi. Hata hotelini siku hizi wakiingia watu hawanywe chai, wanamwambia tu mhudumu nipe dawa. Mpe salamu. Bibi sasa amekupa dawa. Nasaha. Naam. Hassan mwana yupo? Na kusikiliza vizuri sana. Sikio ndewe. Kampo yuko? Nipo sana, sitaki usumbufu tu. Sasa yeye mwenyewe ndicho kisawe cha usumbufu na hataki usumbufu. Mwenyewe hata sio kisawe ndugu Hassan. Kibadala cha usumbufu ndiye. Kwa hiyo anajikana leo. Anajikana. Unaniua. Pole. Asante kwa kunipa pole.